Wanyama! Wanyama leo ni leo! Eh, nakuona kwa DSTV. Niko home, nimeleta paka mattress kwa simu. Eh! Leo ni leo Buda! Tunachapa Warabu. Eh, na Buda ni clear, DSTV clarity Buda. Na hata wewe unaweza niona. Ukiwa kwa field angalia hizo maskins, utaniona home. Ni clear Buda. Hao Warabu tunawacha. Buda Warabu akikuja anamwambia ala ala ala. Amuna mongela za Kiluya. Unajua Kiluya ni kama Kiarabu, namwambia hapo na kuko mshindo kwani anakuniita kwa papa. Homani ile honda kwa honda kwa. Oko tayo imonda. Oh shiye. Happy. Now na kote. Now na kote. Bring my team. Oh. So it's why it's funny. I'm serious.